Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda wametia saini makubaliano ya kubadilishana wafungwa baada ya kukutana mpakani leo katika eneo la Gatuna. Uganda pia imeahidi kuchunguza hujuma zozote zinazoendeshwa na waasi kutoka Rwanda katika kipindi cha mwezi mmoja. Kamati itakayohusika itawakabidhi marais wanaohusika taarifa kamili. Huenda pia mpaka ukafunguliwa baada ya siku 45. Ive Buchana, mwandishi wetu, ana maelezo zaidi kutoka Gatuna. Eneo la mpakani lisilokuwa chini ya serikali yoyote Gatuna. Viongozi wa mataifa manne na mawaziri wao wakiwasili katika mkutano huu uliofanyika katika hema. Rais wa Angola Joao Lourenco na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi walikuwa ni wapatanishi katika mashauri hayo. Lengo la mkutano huu wa viongozi wanne wa nchi ni kukomesha uhasama kati ya Uganda na Rwanda. Akizungumza mapema wiki hii wakati wa kuachilia huru wafungwa 13 zaidi, waziri wa mashauri ya nchi za nje wa Uganda Sam Kutesa alieleza kwamba Uganda imeamua kuchukua hatua hiyo kama kuonyesha nia njema. Kama ishara zaidi ya nia njema, serikali ya Uganda imeamua kuachilia raia 13 wa Rwanda juu ya wale 9 ambao waliachiliwa tarehe 8 Januari mwaka huu. Katika mzozo wao wa kidiplomasia, nchi hizi mbili zimelaumiana kuhusiana na shughuli za kijasusi, mauaji ya kisiasa na pia kuharibiana biashara. Ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu mpaka kati ya nchi hizi mbili ulipofungwa. Wafanyabiashara wa pande zote mbili mpakani wamekuwa wakilalamika. Matarajio ya wengi kwenye mpaka huu wa Gatuna yalikuwa kwamba mpaka huu ufunguliwe. Lakini hilo limegonga mwamba baada ya wapatanishi na wakuu wa nchi hizi kuona kwamba Uganda kuna mengi ambayo haijatekeleza na imepewa muda wa kuweza kutekeleza hayo, na inavyoelekea mpaka huenda ukafunguliwa mnamo siku 45 kuanzia leo. Mkutano wa wiki hii tangu makubaliano ya Luanda ni mkutano wa tano na ni wa kwanza kufanyika nje ya Angola. Kadri hali ya mvutano kati ya Rwanda na Uganda itakavyoendelea, ndivyo raia wa nchi hizi mbili watateseka kibiashara hasa mpakani. Ive Buchana, BBC Gatuna. Namna sasa tuzungumze kwa kina swala hili, namkaribisha hapa mhariri mkuu wa idhaa ya maziwa makuu Ali Yusuf Mugenzi. Tuongee zaidi. Ali, hii ina maana huu hasa ambao umekwenda karibu kwa mwaka mmoja, tunaweza kusema umekwisha kabisa? Hapana, nadhani ndio mwanzo, kwa sababu wamekutana na hatua ya kwanza ni kupeana uhalifu, kitu ambacho kimeleta mgogoro baina hasa Rwanda kilalamika kwamba Uganda inawapa hifadhi watu ambao ni makundi ambayo yanataka kutumia silaha kuishambulia Rwanda, na imedai kwamba hata mashambulizi yaliyofanyika mwaka jana ilionekana kwamba kuna baadhi, kwa mujibu wa madai ya Rwanda ya Uganda, walikuwa viongozi wa Uganda ambao walikuwa kwa mbali wanashirikiana au wanaunga mkono mashambulizi yale. Kwa hiyo hii nadhani ni hatua nzuri, ni hatua ya mwanzo. Jambo kubwa ilikuwa wafungue mpaka wa kufungua, kwa hiyo tusubiri baada mikutano ambayo itafuata baadaye. Na hilo ndio nataka nizungumzie. Nchi hizi mbili zinapakana, ni nchi ambazo zinategemeana na kuna familia zinahusiana, sio kutoka pande zote mbili. Lakini makubaliano haya, unaweza kusema nani zaidi anafaidika nayo? Mimi nadhani raia wa pande mbili wote, ikiwa yatatekelezwa. Mpaka sasa hakuna anayefaidika, kwa sababu hii ni hatua tu kupeana wahalifu, ni serikali zinazofaidika. Lakini kwa raia wa nchi mbili hasa ndio wanaumia. Ametajwa hivyo pikana kuhusu biashara masikizano, kwa sababu raia wameingiliana sana. Waganda na Wanyarwanda wameingiliana sana, vizazi vimeingiliana. Jana tulikuwa tunazungumza idhaa ninaongoza, kuna watu wana mashamba, Wanyarwanda wana mashamba Uganda, sasa hivi hawezi kufika kule. Kuna ambao wana wanafunzi wako Uganda, mpaka leo watoto wao hawajaweza kurudi Rwanda. Kwa hiyo wote watafaidika. Biashara Uganda inafanya biashara nyingi na ilikuwa inapeleka bidhaa nyingi na ni Rwanda. Sasa hivi zimesimama. Magari mengi ya Rwanda yalikuwa yanapitia Uganda kwenda mpaka Kenya kwenda Mombasa, sasa hivi yanapitia Tanzania.
nchi zote mbili zinahitaji kufungua mipaka na kurejesha uhusiano hizo zote ziweze kufaidika. Ukitizama majirani kama huu mzozo ni mkubwa sana kuliko tunavyotizama kutoka nje, na hasa tukiona kwamba ni marais hata rais mwingine kutoka nje eneo la Afrika Mashariki amekuja kusaidia kupatanisha, sio? Ni tatizo kubwa, ni kubwa hasa, lakini kwa mtu ambaye yuko nje haweza kaliona. Unaweza ukapima tu kwamba wewe una vijana wako, watoto wako wili watatu wako Uganda, leo wanashindwa kurudi kwenda kuwafikia Rwanda, au mama yako yuko Uganda wewe uko Rwanda, au mama yako yuko Rwanda wewe uko Uganda, unashindwa kufika kwa sababu mpaka umefungwa. Kuna watu mimi nafahamu ambao hata vilio vinatokea wanashindwa, inabidi mtu apite Tanzania kwenda Uganda, au kama anajiweza apande ndege. Ni tatizo ni kubwa. Alafu kiangalia kiuchumi, nchi hizi mbili zinategemeana. Uganda imepata hasara kubwa kwa mamilioni ya fedha bidhaa zake ambazo zilikuwa zinaingia nchini Uganda, na Rwanda vile vile imepoteza kwa kiasi fulani bidhaa ambazo zilikuwa zinasafishwa kwenda nchini Uganda. Asante sana Ali Yusuf Mugezi, pengine tutakutafuta baada ya siku hizo ngapi 45 wamesema kuangalia kama mpaka utafunguliwa. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na maelezo taarifa hiyo, ni unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi.